Guys, leo tunaprepare rice water na lemon. Lakini lazima tujipange, ndivyo ile mchele tutatumia tusiharibu. Ndio hiyo kwanza mchele tunachuga hiyo maji, then after kuiosha tunachuga hapo tunapata grass mbili. Nilikwambia size tukipiga mchele ile ya imawa pishori hatupotezi kitu kidogo. Then hapo tunachemsha vitu zingine hapo sielewi ni nini, then naongeza tumafuta hapo. Naenda kutafuta kitunguu na nyanya nakuta sina hata kidogo. Then naamua tu hiyo haiwezi nizuilia nikule ama nikunywe rice water na lemon. Ndio hiyo nikaweka hapo. Na watu wengine wataanza kuuliza kwani wewe unapika rice water yako aje? Hapana, unajua ile mchele tutatoa rice, yani hiyo mchele tutachunga hiyo water, hiyo maji, kwani mnafikiria tutaipeleka wapi? Si ndio hii tunatayarishia githali ndivyo tukulanishe ili after kuimaliza tukunywe hiyo rice water, hiyo maji tumepata kwa hiyo mchele. Nilikwambia hakuna kitu sahizi tunapoteza. After few minutes hapo ndio hiyo kamchele nikakachanganya na zile bidhaa zangu hapo, na then kisha nikakoroga koroga korokoro ikasikia inikasikika mpaka huko kwa jirani yangu akasikia ikigonga gonga kuku kuku kororo kororo. Then after few minutes kamchele kalikuwa kameiva. Haka kamchele nilikwambia ni kale kale tu kanatoka wapi? Pale kwa ima wapishori. Nika mchereka smart sana. Then after few minutes unajua naanza kuoja. Leo sijakula kitu, leo nimeshinda huko Ruiru pale Rolezo Beauty, nikirebeshwa, nikinyolewa, nikifanyiagwa masaji ya kichwa tu vizuri nisikie vizuri. Nilikwambia ikiwa huko Ruiru unataka pale utashukwa nywele yako, utaenda urelax, ufanyiwe manicure, kila kitu masaji, enda pale Rolezo. Iko located pale karibu na Green Spot hapo gate C opposite, utaipata hapo. Then after kuoja oja hiyo kamchere, naoja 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 tena, naoja na kaoja tena, unaona na kaoja tena na kaoja tena. Hata unauliza kama nitaoja tena, nitakaoja tena. Then after few minutes kila shughuli hapo nilikuwa naona ni kama tumeimalizia na tumeiweka pending pedu pedu ama tumeiweka kwenye kaburi la sahau. Then kisha tukakaa chini tukarudia our main agenda ambayo tulikuwa tunaita rice water, ile maji tuliosha nayo mchere. Then ndio hiyo tunatoa mbegu za lemon. Lemon after kuzitoa hapo tunazinyanyasa, tunazisukuma, tunazifinyiria finyu finyu. After kufinyiriwa finyu finyu zinatoa juice zinatoa hiyo juisi yake ikiwekwa pale kwa hiyo kikombe ya maji ya rice. Sasa inakuwa lemon and rice water. Then unaona venye tunazisqueeze mpaka zinamwaga kumwaga mwaumwau, yani zinamwaga hiyo maji yake. Then after kumwaga ni mimi naamua kujiset hapo, lazima tupoteze hii, na ninaanza kugirilia nguku, ninaanza kukunywa kunyukunyu, yani kukunywa bila kusimama. Wacha nikwambie si venye ati ni tamu.